Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru. Tunasema asante kwa uzima, asante kwa uhai, asante kwa afya, asante kwa pumzi, asante kwa kibali ulichotupa tena cha kuweza kuiona siku ya leo. Tunakushukuru Bwana kwa kutukutanisha pia kwa ajili ya jina lako. Pokea sifa Mungu wa miungu, pokea sifa mfalme wa wafalme, pokea sifa simba wa Yuda. Unastahili sifa, heshima na utukufu. Sifa zetu hatuipi miungu, ni uchafu, ni takataka. Sifa zetu tunakupa wewe tu, uliye mwanzo na uliye mwisho. Sante Baba kwa kutupa tena neema ya kuweza kukusanyika kwa ajili ya jina lako na kujifunza neno lako pia. Naachia damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari, pite katika nafsi, pite kwenye mioyo, pite kwenye akili, pite kwenye ufahamu kila moja mmoja, ikamsafishe, ikamtakase, ikamweke tayari kwa ajili ya neno ulioliandaa kuliachilia na kulifundisha kwa watoto wako hawa. Hata mimi mtumwa wako niko tayari pia. Bwana Yesu, naomba unitumie kwa kuwa ni chombo chako. Kawalishe watoto wako chakula ulichokiandaa cha nafsi na roho zao, ambalo ni neno lako. Asante Baba, nafunga kuzimu, nafunga mauti, nafunga rada zote, minara, network, antena, darubini zote, mitego yote iliyotegwa kinyume nasi siku ya leo, nasambaratisha kwa damu ya Yesu. Nafuta na kuzitengua laana zote zilizoachiliwa kinyume nasi kwa damu ya Yesu. Sante Baba, tunaomba utawale siku ya leo, tulipoianza na hata tunapoenda kuimaliza. Bwana, tuimalize pamoja na wewe pia. Sante Baba, nabariki vyakula, vinywaji vyote na kuvitakasa tutakavyovinywa siku ya leo kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari. Sante Bwana, ni katika jina lenye nguvu, uwezo, mamlaka na utiisho, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo linasema hasara za kutosoma neno la Mungu. Hasara za kutosoma neno la Mungu, au hasara za kuto kusoma neno la Mungu. Tutasoma kitabu kitakatifu Zaburi 119, kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105. Ninasoma kwa jina la Yesu. Neno lako ni taa ya kuniongoza na mwanga katika njia yangu. Narudia tena, neno lako ni taa ya kuniongoza na mwanga katika njia yangu. Neno lako ni taa ya kuniongoza na mwanga katika njia yangu. Tunaishi katika haya maisha, sawa, ni maisha ambayo tunayaishi katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ukitegemea zaidi neno la Mungu, ndiyo chakula cha mtu wako wa ndani. Neno la Mungu ndiyo mwongozo wa mtu wako wa ndani. Neno la Mungu ndiyo taa ya mtu wako wa ndani, ambayo huyu wa ndani akipata taa, akipata mwongozo, kiwa na direction kule anakoenda, na kuwa ni rahisi huyu wa nje kufanikiwa. Ila huyu wa ndani akishindwa, akiwa ni giza, akiwa hana neno ndani yake, basi huyu wa nje matokeo yanaonyesha kwamba amefeli, ameshindwa, hajafanikiwa. Ni kwa sababu ndani ni giza. Kwa hiyo maisha yetu kabla nje hayajadhihirika yanaanzia rohoni. Ndio maana ulimwengu wa roho, Mungu aliumba roho kwanza, ulimwengu wa roho kwanza, ndipo na ulimwengu wa mwili ukaumbwa pia, ukadhihirika pia. Tunauishi kwa macho haya nyama. Kwa tunaona neno la Mungu ni la muhimu kweli kweli, na hasa katika kipindi hiki cha mwisho. Na ndio maana linapigwa vita kweli kweli, ili wengi wasisome neno. Ndio maana unaweza kukuta mtu ana Biblia nyumbani, lakini hata kuisoma isomi, mwaka mzima unapita hasome Biblia. Lakini sio kwamba ni kubwa sana mpaka ashindwe.
kumaliza kwa huu mwaka mzima. Anaweza kumaliza, lakini kwa sababu adui afurahi kuona mtu anasoma neno la Mungu, kwa sababu ipo siri ndani ya neno la Mungu, ipo faida ndani ya neno la Mungu. Ndio maana tunavyoona hapa, neno lako ni taa ya kuniongoza. Neno la Mungu ni taa, lakini vile vile tunaona neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Unamruhusu Mungu mwenyewe atawale ndani yako, atawale maisha yako, atawale macho yako, atawale njia yako, atawale kesho yako, atawale direction unayoiendea. Unamruhusu Mungu. Neno lako ni taa ya kuniongoza. Neno linatuongoza kule tunakoenda. Tufanye nini? Tukutane na kina nani? Tushirikiane na kina nani? Tufanye vitu gani ambavyo vinaendana sawasawa na neno la Mungu, sawasawa na sheria za Mungu. Ndio maana tunaambiwa neno lako ni taa ya kuniongoza. Neno linatuongoza. Pasipo neno hatuwezi kufika kule tunakotakiwa kufika. Pasipo neno hatuwezi kupata zile baraka tulizoahidiwa na Mungu. Tunahitaji neno. Na ndio maana Mungu huyu anasema, njooni kwangu, leteni hoja, njooni tusemezane, mnikumbushe. Tusemezane na mnikumbushe. Tunasemezana na tunamkumbusha kupitia neno lake. Baba, katika neno lako imeandikwa hivi na hivi na hivi. Wewe ni Mungu ambaye unasikia. Wewe ni Mungu unayejibu sawasawa na neno lako. Baba, angalia shida yangu hii, angalia uhitaji wangu huu. Umeenda mbele za Mungu na hoja umepeleka, unasemezana na Mungu kwa hoja, na Mungu akiangalia ni kweli, ni ahadi nilitoa katika neno langu, na Mungu anakutimizia sawasawa na haja ya moyo wako. Kwa hiyo tunaona neno lako ni taa ya kuniongoza na mwanga katika njia yangu. Neno la Mungu ni mwanga. Tunaposoma neno tunapokea mwanga katika macho yetu, tunapokea mwanga katika njia zetu, mwanga katika maisha yetu. Mwangalie yule mtu anayesoma sana neno katika ulimwengu wa roho, ana nuru inang'aa sana ndani yake, kwa sababu ni mwanga umejaa ndani yake, nuru imejaa, neno limejaa ndani yake. Sasa leo tutaona hasara za kuto kusoma neno la Mungu. Zipo hasara pia unapokuwa usomi neno la Mungu. Hasara zipo. Hasara mojawapo, maisha yako yatakuwa giza muda wote. Tunaona neno la Mungu ni taa ya kutuongoza. Hivyo unapokuwa usomi neno, unakuwa na giza ndani yako. Na unapokuwa na giza ndani yako, maisha yako pia yatakuwa na giza muda wote. Utakuwa tu unaona wenzako wanafanikiwa, wenzako wanafanya hivi, wenzako wamebarikiwa, lakini wewe hubarikiwi, huko pepe, kwa sababu neno la Mungu halipo ndani yako. Tunahitaji neno, kwa sababu neno ni nuru, neno ni taa na mwanga katika njia zetu tunazozipita. Tunaishi hapa duniani, lakini mwongozo mzima wa maisha yetu umo ndani ya neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu tusiposoma, maisha yetu yanakuwa giza muda wote. Lakini pia hasara nyingine, tusiposoma neno la Mungu, milango yetu ya baraka itafungwa, fursa kesho zetu zitafungwa, kwa kuwa njia yako itakuwa ni giza muda wote. Hutaweza fika unakotakiwa fika iwapo huone njia, iwapo hujui njia uiendayo, maana neno la Mungu ni mwanga. Kama neno la Mungu ni mwanga, litakuongoza na kukuelekeza kule unakotakiwa kwenda, kule unakotakiwa fika. Maisha yako yatakuwa ni ya kukisia kisia, ya kupapasa papasa, iwapo huna neno ndani yako la kukuongoza. Maana Mungu anataka uende kaskazini, lakini wewe unajikuta unaenda kusini. Unapishana kabisa na baraka zako na muujiza wako na kesho yako ilipo, na watu wako wakukutana nao ambao watakufikisha katika kesho yako iliyo njema. Ni kwa sababu neno la Mungu halipo ndani yako. Hivyo milango yako ya baraka, fursa yako, kesho yako nzuri inakuwa imefungwa, kwa sababu baraka zetu tunazipata ndani ya neno. Amebarikiwa mtu yule asomaye neno, kwa sababu huyu amechagua nuru, na nuru hii inamsaidia mtu huyu kuweza kufika salama kule anakotakiwa kufika. Hivyo neno la Mungu tusipolisoma, milango yetu ya baraka, fursa, kesho zetu zitafungwa, kwa kuwa njia pekee
ya kuweza kufungua ni neno la Mungu, maana neno la Mungu ni ufunguo. Mtu anayekuwa amefungwa na nguvu za giza akiwa anasoma neno, msomaji hata mwingine bila hata kuombewa maombi, neno tu peke yake ni dawa tosha, ni uponyaji. Linaenda linafungua pale adui alipofunga minyororo, alipofunga kamba, alipomfunga vitanzi, alipomfunga kwa nguvu za giza. Neno la Mungu linaenda linamfungua mtu huyu, linamweka huru. Kwa neno la Mungu tusiposoma, milango inafungwa ya baraka, milango inafungwa ya fursa, milango inafungwa ya kesho yako, njia zako zinafungwa. Kwa hiyo tunahitaji kweli kweli tusome neno. Lakini pia neno la Mungu tusipolisoma, hasara nyingine, hutajua majira na nyakati za kujiliwa kwako. Usiposoma neno la Mungu, hasara nyingine tunaambiwa hutajua majira wala nyakati za kujiliwa kwako, kwa sababu Mungu huwa anasema na watu kabla wakati wako, au kabla baraka zako, au kabla kile kizuri, ahadi ya Mungu haijatimia. Mungu huwa anakuonyesha kabla, anasema na wewe kabla. Kwa wengi unakuta Mungu anasema nasi kupitia njia mbalimbali. Si lazima Mungu aseme na wewe kupitia ndoto tu. Anaweza akatumia maono, anaweza akatumia watumishi wake, anaweza akatumia neno lake. Nasoma neno, napokea ujumbe wa Mungu. Mfano kama mimi naposoma neno, napokea jumbe pia nyingi. Kwa hiyo mtu anapokuwa hasomi neno, anakosa kupata taarifa, anakosa kupata maelekezo. Yamkini Mungu ndio wakati wake na majira yake ya kumjilia kwa ajili ya baraka zake, kwa ajili ya yale maombi aliyoyaomba kwa muda mrefu. Mungu anataka amjibu kupitia neno, na huyo mtu asomi neno. Kwa hiyo anakuwa amefunga ule mlango kati yake na Mungu wa kuweza kusikilizana. Mlango umefungwa, Mungu anashindwa kumfikia huyu mtu, kumjulisha wakati wako wa majira yako ya kujiliwa, mwanangu, umekufikia. Kwa hiyo tunaposoma neno, neno linatusaidia kujua majira na nyakati za kujiliwa, majira na nyakati za mavuno, majira na nyakati za baraka zetu, majira na nyakati za kesho yetu nzuri. Kwa hiyo tunaposoma neno, Mungu anasema nasi kupitia neno. Nakuta mwingine ameomba sana, alikuwa na shida ya kitu fulani, amekiombea sana, lakini kumbe wakati wake wa kujiliwa umefika. Kupitia neno Mungu anataka aseme naye, nenda kwa mtu fulani, kupitia yule atakupatia hicho. Nimeshaongea naye, nimeshamtisha moyo wake, atafanya hivyo kwa sababu anafanya kwa kuniwakilisha mimi. Lakini wewe usomi neno, muda wa kujiliwa umefika. Bwana anapofika ili aseme na wewe kupitia neno, anakukuta hata neno lenyewe huna muda nao. Kwa wengi hawakujua majira na nyakati za kujiliwa kwao kwa sababu hawakuwa wakisoma neno. Kwa sababu unakuta mwingine, nategemea na Mungu anatumia njia gani kusema nawe. Wengi anatumia kupitia neno. Sasa Mungu anapokuja na muda wake wa kukujilia, muda wako wa majira umefika, Mungu anataka kusema na wewe, anakuta neno huna muda nao. Na ndiyo njia ambayo huenda Mungu ameichagua kukufikia wewe. Basi Mungu anakuachilia mbali na ule muda wa majira na nyakati ya kujiliwa. Tukiupoteza yaani tumepoteza kitu cha muhimu kweli kweli. Ndio maana inabidi tuwe makini kweli kweli, tusipishane na muda wa majira na nyakati za kujiliwa. Ni kama yule anayesema amepishana na gari lililobeba mshahara wake. Likishapita limepita, hawezi tena kupata ule mshahara, amepata hasara. Ndivyo na sisi tunapopishana na majira na nyakati za kujiliwa, ni hasara kubwa tumeifanya katika ulimwengu wa roho, lakini na ulimwengu wa mwili pia. Lakini hapa tunaona hasara nyingine ya kutokusoma neno la Mungu. Milango yako ya ndoto inafungwa. Neno la Mungu ni nuru, ni taa. Neno la Mungu ni ulinzi. Kwa milango yako hii, tusiposoma neno, milango yako ya kiroho inakuwa imefungwa kumzuia Mungu kuleta jumbe zake, na milango yako inakuwa ni vice versa, kwamba Mungu anashindwa kuleta maelekezo, kuleta jumbe zake kwako. Lakini kwa sababu imefungwa, imekuwa ni giza, giza ndio limetawala sana hapo katika milango yako, basi adui anapata nafasi ya kuja kutumia malango yako. Ndio kama kumzinisha mtu, mandoto machafu,
Unaota unakula manyama, ni nyama za watu hizo. Unaota unakunywa madamu, ni madamu ya watu hayo. Ni kwa sababu milango yako adui anaimiliki. Lakini ukisoma neno, nuru inaenda inafunga ile milango kumzuia adui asipitishe chochote cha giza, bali vya nuru tu vipitishwe. Ndio maana Mungu anakuwa anasema nawe kupitia malango, analeta jumbe zake, analeta mashauri yake, analeta maonyo yake, anasema na wewe. Kwa hiyo tunaposoma neno la Mungu linaenda kulinda malango yetu. Yanakuwa na ulinzi, adui hawezi kuleta ndoto zozote chafu za kuja kuchafua nafsi yako. Kwa hiyo tunahitaji tusome neno la Mungu. Tusiposoma neno la Mungu, malango yetu adui anayatumia, yanakuwa yamefungwa, kwamba anamzuia Mungu kuleta jumbe zake, kuleta taarifa zake, kuleta maono. Mungu kuja kusema nawe anazuiliwa, kwa sababu inakuwa ni giza. Maana Mungu yeye ni nuru, na sisi tukitaka tumfuate lazima tukubali kufuata sheria za nuru, za usafi na utakatifu. Kwa hiyo tukisoma neno la Mungu linaenda linatusafisha, linatutakasa, linaweka ulinzi. Kwa hiyo linapoweka ulinzi, milango yetu inakuwa imewekwa ulinzi. Ufalme wa mbinguni, ufalme wa nuru unakuwa unatawala malango yetu. Adui hawezi kusogea eneo ambalo malango yake huyu mtu yametawaliwa na ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tunapokuwa hatusomi neno la Mungu, milango yetu inakosa ulinzi. Adui anakaa anaitawala ile milango, inakuwa imefungwa, ikiruhusu vitu vya giza tu viingie, sio vitu vya nuru. Ndio maana unapoota kila siku wewe ni mtu wa kuzini tu, ndoto chafu, ni malango yako ni machafu. Kaa chini, jiulize, unasoma neno pia? Sababu kazi mojawapo ya neno ni kwenda kuweka ulinzi kwenye malango, kukusafisha, kukutakasa, kwenda kuondoa vile vyote vya giza. Magugu yote ndani yako yanaenda kuondolewa, maana neno la Mungu ni moto ulao. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, linaenda kukusafisha, linaenda kukutakasa, kukuweka huru katika vifungo vya ule adui. Kwa hiyo tunabidi tusome neno la Mungu. Tukisoma neno la Mungu litatusaidia ulinzi katika malango yetu ya ndoto. Ni ya muhimu kweli kweli, kwa sababu katika njia ambazo Mungu anasema nasi pia ni lango la ndoto. Mungu analitumia kweli kweli kusema nasi, kwa sababu muda mwingi tunakuwa wanadamu tuko bize. Mtu yuko bize anapika, yuko bize kazini, yuko bize sijui anafanya biashara, hana muda hata wa kukaa wa kusoma neno au hata kuomba. Lakini huyu mtu akilala, huyu mtu wake wa ndani anakuwa na utulivu. Ndio Mungu anakuja kupitia ndoto, anasema naye, mwanangu, kuna uharibifu huu umepangwa, kuna kifo kimepangwa, kuna ajali imetengenezwa, mwanangu, sambaratisha, bomoa, haribu hapa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema nasi pia kupitia malango ya ndoto, au kupitia ndoto. Anasema nasi kupitia neno lake, kupitia watumishi wake. Anasema nasi kupitia maono, anasema nasi. Hivyo inabidi tutunze na kuyalinda malango yetu ya ndoto kweli kweli, kwa sababu ni ya muhimu pia, kwa sababu ni moja ya njia ambayo Mungu anatumia kusema nasi. Lakini pia hasara nyingine ya kuto kusoma neno la Mungu, tunaambiwa hutaweza kutofautisha hasara, hutaweza kutofautisha hila, na hutaweza kutofautisha mipango ya siri ya adui kwako na kwa dunia. Ukiwa na neno la Mungu la kutosha ndani yako, nuru imejaa ndani yako, chochote cha giza kinapokuja mbele yako utafunuliwa kukiona, utafunuliwa kukijua kwamba hii ni shida, hii ni hila, huu ni mtego. Itakusaidia. Na ndio maana angalia, mtu ambaye si msomaji wa neno ni rahisi kudanganywa, ni rahisi kuyumbishwa, ni rahisi kupotezwa, kwa sababu halijui neno. Maana tunaambiwa hata adui anatumia neno hilo hilo. Angalia adui alipomjaribu Yesu pale jangwani, alimwambia, kama wewe mwana wa Mungu, badilisha hili jiwe liwe mkate. Alitumia neno. Akamwambia, jirushe, maana imeandikwa, atawatuma malaika zake watakuokoa ili usianguke, ili usiangamie. Jirushe, imeandikwa. Yote haya yako kwenye neno, kwa sababu hata yeye adui alikuwaga mbinguni, ila alivyoasi shetani alitupwa.
kuzimu, alitupwa na anasubiri hukumu yake. Kwa mpaka hapa tunaona hata yeye analijua neno, na ndio maana analitumia neno hilo hilo. Lakini kwa mtu ambaye si msomaji wa neno ni rahisi kudanganywa, ni rahisi kurubuniwa, ni rahisi kupitia neno hilo hilo adui akaja, imeandikwa hivi na hivi. Lakini huyu mtu akiwa ni msomaji wa neno ataweza kutofautisha kagiza kadogo kalikopo ambako adui anajaribu kujifanya wa nuru. Lile neno lilo ndani yake litamsaidia kuona lile giza lililojificha na kujua kwamba hapa ni mtego, hapa ni hatari, hapa ni hila za adui. Angalia mtu anayesoma neno. Hata hizi Biblia tunaona zinaenda kama hivi, zingine zimeshaanza kuingia tayari za mpinga Kristo. Neno linajaribu kubadilishwa ili kuondoa nguvu ya neno la Mungu ndani yake. Lakini tunaona mpaka hapo, kwa wale ambao wana neno la Mungu la kutosha, hata Biblia wakipewa Biblia ambao sio sahihi, wanaona hapa pamechakachuliwa, wanajua kwa sababu nuru iko ndani yao. Ile nuru inaenda kufichua vile vya siri, ndio faida iliyopo. Kwa hiyo neno la Mungu linatusaidia kutofautisha hatari, kutofautisha hila za adui na mipango yake ya siri kwa dunia na hata kwetu pia. Tunajua kwa sababu neno linatusaidia. Hivyo tunapaswa tusome neno ili neno litusaidie kujua hatari, kujua mipango, kujua hila, kujua michoro ya uovu, kwa sababu hata adui anapokuja kupitia neno hilo hilo, na sisi tunaweza kutumia neno hilo hilo kumpinga. Mwangalie Yesu ambaye ndiye Bwana wetu. Adui alitumia neno kumjaribu, na yeye alitumia neno hilo hilo kumjibu. Lakini kama neno la Mungu huna muda wa kusoma Biblia, muda wote uko busy. Wengine miaka mpaka amefika 70 na hamjawahi hata kuimaliza Biblia. Miaka yote hiyo mmeishi duniani, hata kuimaliza mtu hajawahi kuimaliza. Ina vitabu 66 tu, 66 tu, lakini miaka 70 na hajawahi kuimaliza. Lakini huyu mtu nakuta anasoma magazeti ya udaku, huyu mtu anasoma mameseji marefu marefu, huyu mtu yuko busy na maisha, vitu ambavyo havimjengi, havimsaidii, wala havina msaada kwa mtu wake wa ndani. Lakini ukisoma neno, neno linakusaidia kujua wakati na majira yako, linakusaidia kujua majira tunayoyaishi na nyakati dunia inayopitia kwa kipindi hicho. Angalia kama sasa watu hata wajui kama tuko nyakati za mwisho. Sasa hivi tunawishi unabii huu wa ufunuo wa Yohana, mwisho, kwa sababu Biblia inaenda kumalizika muda wake, lakini wanadamu hawafahamu hiyo. Hivyo tunapaswa sisi wanadamu tujitahidi tusome sana neno la Mungu, tujitahidi kulijua sana neno la Mungu, tujitahidi kulifahamu sana neno la Mungu, ili tukilijua neno, tukilifahamu neno, neno litatusaidia kuweza kujua majira na nyakati. Neno litatusaidia kuweza kujua vipindi mbalimbali wanadamu tunavyovipitia. Neno litatusaidia kuweza kuishi maisha matakatifu. Na mwisho, tunaposoma neno la Mungu, neno linatusaidia pia kuweza kutofautisha kati ya nuru na kati ya giza. Hivyo kwa kuweza kutofautisha kati ya nuru na kati ya giza, litatufanya tuweze kuishi kwa kiasi. Litatufanya tuweze kuyafuata yale tu ambao ni ya kwetu, na yale ambao si ya ufalme wetu tukaweka mikono yetu mbali, tukaweka miguu yetu mbali, ndio tunaishi kwa kiasi. Hivyo tunabidi tulisome neno. Neno la Mungu ndio njia. Neno la Mungu ndio taa ya kutuongoza, lakini pia ndiye mwanga katika njia zetu tunazozitembea, tunazoziishi na maisha yetu ya hapa duniani. Na mwisho, tusiposoma neno la Mungu, hasara tunayoipata, utakuwa dhaifu katika vita vya kiroho. Mtu asiyesoma neno
Adui hata akija ni mdogo tu, kachawi kalenki ya chini kabisa, ndo kamejifunza tu uchawi, kamekabidhiwa tu uchawi juzi, kanaambiwa nenda kamtandike Mkristo yule, na wewe unatandikwa na kasilaha tu kadogo, kwa sababu huna neno. Neno la Mungu linajenga msingi ndani yako, na huu msingi unakuwa imara. Unapokuwa imara, hata dhuruba inapokuja, upepo unapokuja, mawimbi yanapokuja, mapigo yanapokuja, inakuwa ni rahisi kuyaresisti, kupambana nayo, kwa sababu mtu wako wa ndani anakuwa yuko imara. Usiposoma neno unakuwa dhaifu. Angalia mtu asipokula. Tunaona nchi zingine ambavyo vyakula ni shida. Mtu ajala muda mrefu, ajala siku nyingi, mtu amedhoofika, amekonda, ndivyo mtu wako wa ndani anakuwa vile. Kwa hiyo tukisoma neno, neno linatusaidia kuwa imara, kuwa jasiri, kusimama imara, kushindana na kupigana na adui yetu. Hivyo tusome neno iwapo tunataka kushinda vita vya kiroho. Neno ni la muhimu sana. Jiwekee utaratibu kila siku, soma neno. Kila siku soma neno la kutosha, ili mtu wako wa ndani muda wote awe na nguvu za kutembea, nguvu hata adui akikutana naye njiani katika ulimwengu wa roho, iwe ni rahisi yeye kushinda tu, kwa sababu tunatakiwa tushinde vita vya kiroho, kwa sababu Bwana alishashinda pale msalabani Kalivari, na sisi tunapaswa tushinde, kwa sababu Bwana wetu na Mungu wetu alishashinda, nasi tunapaswa tushinde. Hivyo Bwana akubariki sana kwa kuweza kulisikia somo hili, na Bwana akusaidie pia ukazidi kuwa imara zaidi, ukasome neno la Mungu, ili kupitia neno liende likakusaidie ukawe imara, ukawe shujaa, ukawe mshindi katika vita vyako vya kiroho. Asante Baba, na kushukuru Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, simba wa Yuda, tunakuinua juu. Asante kwa neno. Asante Baba, tunakushukuru. Asante, pokea sifa, heshima na utukufu. Asante kwa kuzidi kutupa neno lako, kuzidi kutupa mafundisho, kuzidi kutupa hekima ya hali ya juu, maana wewe ndiye hekima mwenyewe. Asante, tunakushukuru Baba. Naachia damu yako kazidi kumfunika kila moja moja, kaachilie na ulinzi kwao na uzao wao na familia zao pia, hata kwangu pia. Asante Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru. Amen.